Tunaendelea na matangazo yetu na tayari tunaye hapa makamu wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi anayefanya shughuli zake Tanzania Bara, Stephen Wasira. Mzee Wasira, karibu sana. Asante sana. Tumepata bahati ya kukupata siku moja baada ya maadhimisho ya kumbukumbu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambayo ilikuwa jana. Vipi umesherehekea vipi ukiwa ni umefanya kazi na Mwalimu ulipoingia kwenye siasa, ukiwa kijana ukawa kwenye serikali yake, umefanya naye kazi muda wote huo, na jana tulikuwa tunakumbuka miaka 26 tangu Mwalimu atutoke. Ilikuwa ni siku ya namna gani kwako binafsi? Ilikuwa siku ya kumkumbuka. Ilikuwa siku ya kumkumbuka kwa sababu si siku nzuri sana. Yeah. Nimeona na sherehekea zaidi siku ya kuzaliwa kwake kuliko siku ya kufa. Okay. Lakini siku ya kufa kwake ni siku ya kumkumbuka. Una visualize, unaangalia hali ilivyokuwa wakati wa uhai wake. Na unatazama miaka 26 bila yeye. Alafu unafanya conclusion kwamba hayupo. Ndio si kama ni sherehe lakini memory. Yeah. Ni mambo gani ambayo unayakumbuka hasa katika utendaji na unaona ni vyema yakaendelea kuenziwa? Katika utendaji nadhani makamu wa rais ameeleza vizuri sana. Yeah. Kule ameeleza vizuri sana kule Mbeya. Mambo ambayo Mwalimu aliamini alitaka yafanyike. Kwanza ujue Mwalimu alikuwa mtu aliyeamini sana katika usawa wa binadamu. Yeah. Na kwa hiyo kuna haki fulani ambazo Mwalimu alitaka kila binadamu azipate. Na makamu amezisema rais vizuri kule Mbeya. Alitaka watu wote wapate elimu. Na unakumbuka mwaka 1974 wakati uchumi wetu bado si mzuri sana, alitangaza kitu kinaitwa UPE, Universal Primary Education. Waliufupisha ukawa UPE kama Kiswahili. Yeah. Lakini ilikuwa Kiingereza chake ni Universal Primary Education. Alitaka kila mtoto wa Tanzania at least apate elimu ya msingi. Taka kila mtoto wa Tanzania. Kwa hiyo ilikuwa ni ndoto yake, kwa sababu alipoikomboa Tanganyika mwaka 1961 85% ya Watanzania walikuwa hawajui kusoma wala kuandika. Walikuwa wanajua kusoma na kuandika kwa 15%. Ndio maana alisema ujinga ni problem. Yeah. Ni adui. Kwa hiyo alitaka kuona kila Mtanzania anapata elimu, angalau elimu ya msingi. Na vile vile alitaka Watanzania wapate afya. Ndio. Kwa alisema maradhi ni problem, ni adui. Lakini vile vile umaskini. Na hivi vyote vinategemeana. Ukiwa na population ya watu 85% hawajui kusoma wala kuandika, umaskini unakuwa sehemu ya maisha yao. Yeah. Kwa sababu hawana namna nyingine ya kujifunza wala kujua teknolojia gani waitumie kuondokana na umaskini. Kwa hiyo kulikuwa ni mambo yalikuwa hivyo. Sasa. Lakini vile vile Mwalimu alikuwa anataka kuona Watanzania wanapata at least vitu 5. Wao wanaweza kupata chakula cha kutosha. Wao wanaweza kupata nyumba, si ghorofa, ni nyumba ambayo zinaweza kuwa stili. Wapate mavazi, watoto wao wasome, na elimu na afya. Kwa hiyo ukijumlisha yote tunaona ni mambo ambayo ni basic. Mambo ambayo kila mwanadamu anahitaji kuishi. Na swali ambalo nimeona limeulizwa mara nyingi, watu wanauliza katika context tofauti ni kwamba hivi Mwalimu angepata fursa ya kuona Tanzania ya sasa hivi miaka 26 baada ya kufa kwake, angejivunia? Would he still be proud? Mwalimu alikuwa very flexible. Hakuwa rigid. Yeah. Mwalimu alikuwa anajua kwamba kuna mabadiliko yanatokea. Wale wanaofikiri Mwalimu alikuwa jiwe wana matatizo sana, hawakumjua. Kwa mfano, tulipokuwa tunabadili nchi kutoka chama kimoja kwenda vyama vingi miaka ya 90. Yeah. Mwalimu alikuwa anatazama mbali zaidi.
Tume ya Nyerere ilileta mapendekezo kwamba 80% ya Watanzania wanataka chama kimoja, lakini 20% wanataka vyama vingi. Sasa katika uamuzi wa haraka ungeweza ukasema 80 wameshasema, kwa hiyo tuwape wengi, tuwape walio wengi. Lakini Mwalimu akaamua kuwapa wachache. Lakini Mwalimu akasema sasa tusubiri mpaka wanaotaka vyama vingi wawe wengi zaidi kuliko wasiovitaka. Naam. Sasa Mzee Wasira, tutakuja hapo kuendelea hapo kidogo. Flexibility nipe fursa kidogo tupate wadhamini wa matangazo kidogo, afu tutarejea. Okay. Tumerejea tena kwenye matangazo yetu na bado tunaye hapa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara, Stephen Wasira. Na Mzee Wasira, ulikuwa unaendelea kuzungumza pale nilipokuuliza kuhusu kama Mwalimu angejivunia kuona yanayoendelea Tanzania. Ndio nilikuwa nakwambia, Mwalimu alikuwa mtu anayetazama mbali. Nilikupa mfano wa vyama vingi pale. Alisema kama 80% wanataka vyama vingi, wanataka chama kimoja, 20 wanataka vyama vingi. Katika hali ya kawaida, labda niseme ya akili ya kawaida ambayo Mwalimu alikuwa na zaidi ya ile, angeweza kusema basi watu wa 80% wanataka chama kimoja, kwa tuendelee. Lakini Mwalimu alijiuliza, tusubiri mpaka 1% kubwa zaidi ndio waseme wanataka vyama vingi ndio tuamue, au tuamue sasa kwamba kuna 20% wanataka vyama vingi? Lakini aliuliza vile vile, sisi tukiendelea na chama kimoja, wala 20% wao watakuwa naishije? Kwa hiyo Mwalimu alikuwa anatazama dunia. Mwalimu alikuwa anaisoma dunia na alikuwa na maono ya mbele. Ndio maana ukisikia hotuba zake hivi, ukizisikiliza hata sasa hivi, utafikiri anaongea mambo yaliyopo. Ndio. Anaongea mambo yaliyopo. Kwa hiyo angekuwepo, angekuwa anajua hali ilivyo. Na kwa kuwa alikuwa mshauri wetu mzuri sana, angetushauri namna ya kudili na hali kama ilivyo. Wala hali hili isingemsurprise. Asingeipenda pengine, lakini isingemsurprise. Lakini kumekuwa na mijadala na sauti za wito wa haki. Sauti za wito wa haki kutoka kwa wanaharakati, wapinzani wenu wa kisiasa, na wengine pia ambao wana mawazo tofauti na serikali ambayo CCM unaiongoza. Na wito huo umekuwa ukitokana na baadhi ya matukio hasa ambayo yanaonekana kwamba ni ya kukandamiza wale ambao wanawakosoa. Unadhani sauti hizo zina uhalisia na zinawafikia? Kwanza mimi sitaki kusema zina uhalisia au hazina. Maana wanaozisema ndio wanaweza kuona uhalisia wake. Lakini nyie lakini sisi tunachoweza kusema ni kwamba kwa rekodi hakuna rais ambaye amezungumza na wapinzani wake kuliko Rais Samia awamu ya 6. Mara nimeshuhudia zote. Ile ya Mwalimu hapakuwa na wapinzani sana, hapakuwa na vyama. Lakini tangu vyama vimeanza, Rais Samia ameingia katika uongozi mwaka 2021. Na kazi yake ya kwanza ilikuwa kuzungumza na vyama na makundi. Nyinyi waandishi wa habari wakati ule mlikuwa mnalalamika. Mnasema mmefungiwa, hamsemi. Akazungumza na wahariri. Alizungumza na viongozi wa madhehebu mbalimbali ya dini zote. Alizungumza na wapinzani wake wa kisiasa kwa maana ya vyama vya upinzani. Na kutokana na mazungumzo hayo kikaundwa kitu kinaitwa kikosi kazi ambacho kilitoa mawazo ya namna ya kupunguza malalamiko hayo. Wakati ule vyama vilikuwa haviruhusiwi kufanya mikutano ya hadhara. Rais Samia ndiye aliruhusu Januari mwaka 2023 kwamba wafanye. Na walimwambia kuna watu nje ambao walikuwa wamekimbia. Nadhani walikuwa 3. Unawajua vizuri. Rafiki yangu Rema alikuwa amekimbia.
Tundu Lissu sijui kama alikimbia au alikuwa anatibiwa, na Wenje ndio waliosemwa wamekimbia, wakataka warudi. Angekuwa rais anakandamiza wapinzani wake, angewaambia warudi kufanya nini, lakini walirudi. Na Rais Samia alienda mpaka Ubelgiji akazungumza na huyo anaitwa mpinzani wake Tundu Lissu, na picha ziko, wanaongea. Ameongea na Chadema, amekwenda mpaka kwenye mkutano wa Bawacha kule Moshi, rais wa kwanza kabisa kwenda kuhudhuria mkutano wa kina mama wa chama cha upinzani. Sasa unajua ukitaka kumlaumu mtu unachagua yale mambo unayopenda. Unapenda yale unayopenda ndio unayoyatumia. Lakini ukitaka kuchukua nia njema ya Rais Samia ambaye ndio mkuu wa serikali ya awamu ya 6, na hayo wanayaita mabaya, alafu yachanganywe yapime kwenye mzani, ndio unaweza ukafanya uamuzi wa kama uhalisia ni nini. Lakini huwezi kuwazuia watu kusema, na kwa kweli kama vyama vya upinzani havipingi, sasa vitakuwa vinafanya kazi gani? Kitu ambacho tunaweza kusema ni kwamba sisi ambao tunaongoza nchi, wajibu wetu ni kuwasikiliza, kwa sababu demokrasi ni haki ya walio wengi kuongoza, lakini wachache wanayo haki ya kusikilizwa. Ukiwasikiliza, alafu utafanya maamuzi kitu gani ambacho wamesema na unaweza kufanya nini katika kurekebisha, kwa sababu huwezi wewe, sisi si malaika kwamba si tutakuwa kila kitu ni perfect. Hata serikali hata historia za Mungu kule juu, Lucifer ndiye alikuwa malaika, si ndio? Lakini alipofanya vituko wakamshusha. Kwa hiyo huwezi ukasema utakuwa perfect. Kwa hiyo ndio maana tunaruhusu wapinzani ili watuambie kitu ambacho wanafeel kwamba hatufanyi vizuri, na sisi tuko tayari kurekebisha. Ndio dunia. Na hoja pia, wito huo wa haki unakwenda sambamba na hoja ya usalama wa hao wakosoaji, lakini pia baadhi ya watu ambao hawajulikani walipo. Kuna idadi ya watu ambao tukiwataja hapa pengine inawezekana muda usitoshe, lakini ambao inaelezwa kwamba wametekwa, wengine wametoweka katika mazingira ya kutatanisha, na mpaka sasa hivi muda umepita, hawajulikani walipo. Na ni hoja ambayo wanaitumia kuwauliza nyie chama tawala, wako wapi watu hawa ambao ni wa Tanzania? Kwanza si kazi rahisi sana mimi kukuambia wako wapi. Kitu ambacho naweza nikasema ni kwamba kupotea watu au kupotezwa ni uhalifu, na si Chama cha Mapinduzi hatuna sera ya kupoteza watu, lakini uhalifu ni uhalifu, na uhalifu unabadili sura, na wakati mwingine uhalifu unaweza ukafanyika kwa ajili ya kufikia lengo fulani au kuchonganisha jamii. Lakini ukisema wapinzani wanapotea, mimi siwezi kukuelewa. Wapo wapinzani na wapo pia wengine. Ndio. Sasa kwa lakini wote ni Watanzania na wote tunahitaji kujua wako wapi. Sasa ndio maana kwamba hii si issue ya siasa, ni issue ya uhalifu, na uhalifu duniani nzima upo na unabadilisha sura. Kwa mfano ukisema ni wapinzani, kwa mfano juzi kule Mafinga kuna padri alitangaza kwamba ametekwa. Baadaye uchunguzi ukaonyesha kwamba alikuwa amepaki gari yake msituni, afa amepanda basi ameenda Mbeya. Walipompata kula akasema yeye alikuwa na usongo wa mawazo kwa sababu alikuwa anadaiwa, lakini alisharudi na mkubwa wake askofu alieleza kisa. Sasa kama unataka takwimu utasema naye umemweka katika waliotekwa. Hayo ni matukio machache kati ya mengi ya ambao mfanye biashara mmoja na hawajulikani walipo. Mfanye biashara mmoja wa Mwanza. Kwa mfano tunazungumzia tena hata wengine wakiwa ni makada wenu, Simon Kanguye, Daniel Chonchorio,
juzi tu hapo kuna tukio la Humphrey Polepole, lakini bado hatujataja wale wengine ambao wanatoka vyama vya upinzani. Sasa ndio maana nakwambia issue hii ni ya uhalifu kuliko ya siasa. Sasa Chonchori kwa mfano, Chonchori mwanachama wa CCM alikuwa ni mfanya biashara. Sasa hatuwezi kusema alichukuliwa kwa sababu alipinga CCM. Alipinga wapi? Inawezekana na mgogoro na wafanya biashara wenzake wakaamua kulipizana nini. Hivi sasa siwezi kuchukua hiyo ukaifanya siasa. Hiyo utakuwa unfair. Umezungumza mambo ya Polepole. Mimi sitaki kuzungumza sana mambo ya Polepole kwa sababu yanachunguzwa sasa hivi na jeshi la polisi. Lakini yako maswali vile vile ya Polepole kwa sababu polisi hao walimwandikia kupitia mtandao, maana alikuwa anazungumza sana kupitia mtandao. Na polisi walimwambia aende akaandikishe kwao mambo anayasema ili wayachunguze. Polepole akawaambia yeye yuko nje nchi. Alisema, na nyinyi mnasikia hiyo. Alisema ametelekezwa yuko nje nchi, alisema yuko Cuba. Ametelekezwa, hajapewa pesa kurudi nyumbani. Ndivyo alivyosema. Ndio. Kwa hiyo alisema yuko nje. Alafu ghafla ametekwa yuko Tanzania. Sasa ukitaka kwa jambo hilo uwezi kuliharakia. Unatakiwa kwanza lakini hata kama alisema hivyo haiwezi kujustify ama haiwezi kutengeneza uhalali kama tukio hilo limetokea. Sijasema kwamba ina justify kutekwa. Ninachosema ni kwamba alikuwa wapi. Ndio maana uchunguzi ni lazima ufanyike. Maana kama uko nje afu wakati ule umetekwa ukiwa Tanzania, ulirudi lini? Watu wa uchunguzi watatafuta. Kwa sababu ukitoka nje, ukitoka tu immigration wanagonga passport. Hata mimi juzi nilikuwa Namibia siku moja tu, wakagonga passport yangu. Wakati narudi wanagonga kwa nimerudi. Sasa ningeenda Namibia alafu nikawa sijarudi, alafu wakatangaza huku nimetekwa, lazima watazame hivi alirudi lini kutoka Namibia. Hiyo ndio hoja. Chama cha Mapinduzi kitatoa tamko lolote kuhusu tukio hilo ikiwa alikuwa kada wenu mashuhuri, katibu wa halmashauri kuu ya CCM? Issue sio kada. Issue ni binadamu. Ndio. Unachunguza ili upate ukweli. Unachunguza ili ufanye nini? Upate ukweli. Halafu ukipata ukweli utachukua hatua. Lakini huwezi kusema tu kwa sababu ni kada wetu. Ni kada wetu, sawa. Alikuwa kada wetu. Alikuwa, lakini mlikuwa mjamfukuza, unasema wala hatufukuzani sana. Kukengeuka si lazima ufukuzwe. Unaweza ukakengeuka ukawa unasema mambo mengine alikuwa anasema alikuwa yana msingi hata kidogo. Kwa mfano, alikuwa anasema CCM tulikosea katika mkutano wetu mkuu wa Januari mwaka huu. Sisi tunamsomea katiba. Tunamwambia kwanza ni kawaida katika chama hiki mtu ambaye amefanya urais kwa miaka 5 huwa tunampa nafasi ya kuendelea. Tumefanya hivyo kwa Mkapa. Tulifanya hivyo kwa Kikwete. Tumefanya hivyo kwa Magufuli. Mimi sijui kwa nini alitaka tufanye tofauti kwa Samia. Tufanye tofauti kwa sababu gani? Kwa sababu ni mwanamke? Kwa sababu ni Mzanzibari? Au ni nini? Maana binadamu hawa wana akili nyingi na wanaweza kuwa wanatumia akili zao kwa mambo wanayotaka yao. Kwa hiyo ni kada wetu. Lakini kada wetu akisema mambo ambayo hayana msingi, hawezi kuwa kada tu special kwa sababu hiyo ya kwamba aliwahi kufika. Watu wengapi wanafika position za juu lakini wakikengeuka na wala sio kwamba akisema hivyo tunamfukuza asubuhi. Kwa sababu hata sisi tunapenda kusikiliza, lakini no sense unaweza ukaipuza tu. Ndio. Na katika kumalizia hilo, kama chama ambacho pia kipo madarakani, Mzee Wasira, mna lipi la kuambia Watanzania ikiwa matukio haya yanatokea? Tunasema sisi tunapinga matukio yoyote yale ambayo yanadhalilisha ubinadamu. Kwa sababu chama chetu misingi yake, kwanza tunaamini katika usawa wa watu.
na kauli mbiu yetu ya mwaka huu ni kazi na utu. Huwezi kuamini katika utu alafu ukakiingia kifua matatizo yote ambayo yanadhalilisha utu. Lakini nasema tena ni uhalifu, na uhalifu unapotokea lazima uchunguzwe na vyombo ambavyo vimewekwa kwa ajili ya kuchunguza. Chama cha siasa sisi hatuwezi kusema kutuchunguze wenyewe, hatuwezi kuchunguza. Kuna dola, na dola ina vyombo, na vyombo vimefundishwa kuchunguza. Wakisha kuchunguza tukapata ukweli wa jambo hili, hapo ndipo unaweza kutuuliza hasa ukweli umepatikana, nyinyi mnasemaje? Sasa hivi ukweli bado haujapatikana. Wakati huu kile ambacho kinajiri tukiwa tunaelekea uchaguzi mkuu Oktoba 29 ni kampeni. Kwa upande wenu Chama cha Mapinduzi, ni ipi tathmini yenu wakati huu wa kampeni? Hiyo ndio swali linileta. Huyu bwana alileta mambo ambayo hayahusiani na uchaguzi. Lakini mambo ambayo yanazungumzwa wakati huu. Kuzungumza anazungumza. Hatuwezi tukaikwepa. Mwalimu Nyerere alisema hatuwezi tukakwepa matatizo yetu kwa kujidanganya kuwa hayapo. Na mimi sijasema hayapo. Kwa hiyo sijapingana na Mwalimu Nyerere kabisa. Lakini nasema mazingira ya sasa na mitandao inakuza mambo sana. Hata mambo ambayo katika hali ya kawaida yangekuwa ya kawaida, siku hizi si ya kawaida, kwa sababu yanasambaa kwa haraka mpaka uje tena useme hivi sivyo, inakuwa too late. Kwa mfano, jana nimemsikiza Baba Askofu Roichi, amesema mambo mazuri tu, mambo ya ushauri, na sisi makanisa na madhehebu yote ya dini ni wadau wetu, wanatupa ushauri juu ya amani, juu ya haki na kadhalika. Kwa hiyo hatakuwa na problem kwa, lakini ninataka kuambia mitandao, juzi hapa ulitoka waraka, wanasema ni wa kanisa Katoliki. Niliusoma mimi, waraka mzuri sana, mpaka nikasema kama hivi ndivyo waraka huu lazima umeandikwa na watumishi wa Mungu, maana kwa naimiza amani tu. Lakini baadaye kanisa likasema ule waraka sio wao. Lakini hawakusema mambo yaliyoandikwa kwenye waraka sio kwa wao hayana maana. Hawakusema. Lakini nakwambia walisema tu hawakutoa wao. Maana kuna watu waliofabricate. Hawakutoa wao. Ni fabricated. Sasa nakupa lakini dunia yote ilishausoma ule. Ikiwa nilisikia commentary kutoka vyombo vya habari vya nje vikizungumza waraka huo na kuhusisha na kanisa, kabla kanisa halijasema sio wao. Ndivyo hivyo mitandao ya kijamii ilivyo kwa sasa. Inaweza ikasambaza habari na wewe ukisoma unaamini, na usipoangalia utakuwa kama unaamini kila kitu, kwa kweli utapata tabu sana. Maana kuna mambo ya ajabu kweli yanasema humo katika mitandao wakati mwingine. Ukiamini unaweza ukakosa usingizi. Juzi hapa toka mtu anaitwa Captain Tesha. Ulimsikia wewe? Anasema mambo kama uelewi jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania, unaweza ukafikiri jeshi ndio limesema. Mtandao ndivyo ulivyofanya. Lakini mimi nalijua sana jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania. Nalifahamu sana. Na misingi iliyolijenga tangu mwaka 1964 baada ya maasi yale. Hili ni jeshi ambalo linaheshimika sana Afrika. Ni jeshi ambalo katika historia ya Afrika halikupata kwa chanzo cha uvurugaji wa amani katika nchi yetu. Lakini mtandao, kwa sababu ya mtu mmoja tu amejiita captain, kumbe yule sio afisa wa jeshi. Sijui hata kama angekuwa afisa wa jeshi, hata angekuwa afisa, hasemi jeshi. Sasa alisema amemwandikia CDF. Sasa CDF alimjibuje? Hakutuambia. Kwa hiyo unaweza ukatumia mitandao hii kuleta sokomoko, na wewe ukaenda ukapumzika. Alafu nimsikia mwingine juzi anasema yeye anataka fujo tu. Anasema ni wakati kujenga ni pamoja na kubomoa kwanza. Nikashangaa. Nikamwambia labda bwana angeenda Gaza aone gharama ya kujenga. Lakini Mzee Wasira, taifa linaelekea kwenye uchaguzi, na hayo mambo unayoeleza, kuna mambo mengi yanaendelea kama ulivyotanabaisha. Na ni wazi kwamba ni mambo ambayo yanaathiri umoja wa kitaifa.
jambo ambalo tulitarajia liwepo wakati tunaelekea kwenye uchaguzi. Wewe ni makamu wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, lakini licha ya kwamba ni kiongozi mwandamizi wa chama, ni mzee mashuhuri ambaye pengine busara zako zinategemewa kwa kiasi kikubwa kutumika ili tuweze kudumisha umoja na mshikamano. Na wapo wanaoona kwamba taifa linaelekea kwenye uchaguzi likiwa limegawanyika, ikiwa pia nyie wazee mpo. Kwa nini mmeacha taifa lielekea kwenye uchaguzi tukiwa katika hali kama hii? Huyu anazungumza la kwake, yule anazungumza la kwake, kama ambavyo umesema kuna mambo mengi yanazungumzwa kwenye mitandao. Sasa unataka tufanyeje? Kwanza taifa halijagawanyika. Anayefikiri limegawanyika, yeye mwenyewe ndiye amegawanyika. Lakini mitandao hii na maneno mengi, wewe ukiisoma tu unaweza ukafikiri kesho hapata kucha. Lakini ukweli kwamba taifa halijagawanyika. Na ukitaka kuwa na ushahidi, ulikuwa umeniuliza juu ya hali ya uchaguzi. Labda sasa nitumie nafasi hiyo kueleza hali ilivyo. Hali ya uchaguzi, tumefanya uzinduzi hapa Kawe, Tanganyika Packers. Wewe uliona idadi ya watu waliokuja kusikiliza. Taifa lililogawanyika halileti watu wengi namna ile. Watu wangeogopa kuja kwenye mikutano ile. Kwa sababu taifa limegawanyika. Ukweli ni kwamba wamekuja watu wengi waliokuwa uwanjani na waliokuwa nje ya uwanja. Waliokuwa nje ni wengi kuliko waliokuwa ndani. Manake ni mwitikio mkubwa. Lakini mgombea wetu ametembea mikoa mingi sana. Alipotoka pala alienda Morogoro. Baada ya Morogoro alikwenda Songwe, Mbeya, na karudi tena. Amechukua laini nyingine. Amekwenda Dodoma, amekwenda Singida, mpaka akafika Kigoma. Akarudi akaanzia Ruvuma. Akaja mpaka Mtwara, Lindi. Na amekwenda laini hii ya Tanga, Kilimanjaro, Manyara. Sasa hivi yuko kanda ya Ziwa. Watu wengi sana wanahudhuria mikutano yake. Wengi. Unapata tabu kujua ni upi mkubwa kuliko mwingine. Sasa kuna taifa real, taifa. Na kuna taifa lililoko ndani ya simu yako. Lililogawanyika ni lililo kwenye simu yako zaidi. Lakini walioko kuna ni Watanzania. Ni Watanzania. Lakini sio symbolically hawakufanya taifa ligawanyike. Taifa ni watu wengi zaidi. Na hauwezi ukazuia watu wenye mawazo tofauti kusema wanachosema. Lakini hakiwezi kwa kigezo cha taifa kufanya nini? Kugawanyika. Taifa kugawanyika ni jambo serious zaidi kuliko unavyofikiri wewe. Ndio. Ni jambo serious zaidi. Mataifa yaliyogawanyika duniani unayajua. Tuna mifano mingi katika Afrika, sitaki kuisema, ya mataifa yaliyogawanyika. Sisi hatujagawanyika. Kuna mawazo tofauti. Na nilikuwa nimekuambia kuwasikiliza ni haki yetu. Na viongozi wetu kwa mfano wamesema, viongozi wetu wa kiroho wanasema lazima tuwaunganishe watu. Na sisi tumekubali. Mgombea wetu amesema siku 100 za kwanza mambo ambayo wanayadai, moja ni katiba mpya. Amesema katiba mpya ni agenda, iko katika ilani. Na katiba mpya hiyo haikuanza kujadiliwa kwa sababu kikosi kazi kilichoundwa na vyama vya siasa kilisema muda uliokuwepo ulikuwa hautoshi kuzungumza katiba mpya. Kwa hiyo tukasema tufanye mambo ya marekebisho ya sheria za uchaguzi, alafu katiba mpya tuijadili baada ya uchaguzi. Kwenye ilani ya CCM tumeandika kwamba sisi tutazungumza, tutataka kuderiva katiba mpya. Tumesema na mwenyekiti la mgombea wetu amesema katika siku 100 za kwanza swala katiba mpya atalipa kipaumbele. Hayo ndio mambo tuliyosema. Watu tofauti ya mawazo haiwezi kukosa. Wala tofauti ya mawazo haiwakilishi kugawanyika kwa taifa. Lakini maoni. Na wakati unaelekea kukamilisha, Mzee Wasira, kuelekea Oktoba 29, mna lipi la kuambia wanachama wenu hasa katika kuunga mkono wagombea wenu katika nafasi mbalimbali, urais, udiwani pamoja na wabunge? Kwanza kazi yetu ya kwanza ilikuwa kuwaeleza tumefanya nini. Nadhani hilo hamna ubishi. Kwa kweli kama kuna jambo moja ambalo linatupa uhalali kama chama ni utekelezaji wa yale tuliahidi. Tumeahidi sana. Na Mama Samia amefanya kazi nzuri sana. Yako mifano vizuri tu.
Hata nyinyi mlikuwa mnaenda Dodoma mnalala kule, siku hizi mkienda mnarudi kwa SGR ambayo imejengwa na inaendelea kujengwa. Tumetoa ahadi ya kukamilisha bwawa la umeme. Tulikuwa na matatizo hapa Dar es Salaam na nchi nzima ya umeme hautoshi, na mgao ulikuwa unaleta matatizo. Tumefanya sana katika elimu, tumefanya vizuri sana katika afya. Hatujamaliza kila kitu, na huwezi kumaliza kila problem. Ukitaka kumaliza kazi itaisha. Hakuna kazi kuisha, maendeleo hayana mwisho. Hilo la kwanza. La pili, kuna mambo tumeahidi. Tumeahidi kuboresha zaidi huduma za jamii. Lakini tumeahidi kujenga uchumi jumuishi ambao una target watu individual. Kama ni wakulima, kama ni wafanyakazi, kama ni machinga, kama ni mamalishe, kama ni wavuvi, kama ni wafugaji. Hayo makundi yote tunayatarget katika mfumo wa uchumi shirikishi. Sasa hayo ndio kwanza tumeachieve mambo mawili. Moja, tumeeleza tunachofanya. Ya pili, tumeeleza tunachokusudia kufanya. Kwa watu wa kusini kwa mfano, tumeahidi kujenga reli kutoka Mtwara kwenda Mbamba Bay na branch kwenda Riganga kwa ajili ya kutep chuma ambayo kitaweza kufanya uchumi wa Tanzania ukabadilika haraka zaidi na kuwa msingi wa viwanda mama. Lakini vile vile tumesema tunataka kilimo, mifugo, uvuvi uunganishwe na viwanda ili tuanze kuuza mazao yaliyoongezewa thamani kuliko kuuza mazao mabichi. Hayo yote tumefanya. Tumesema. Sasa wewe unasema tumefanya nini? Tumeeleza. Sisi tunaomba kura. Na huwezi kuomba kura bila sababu. Lazima uombe kura kwa sababu unaahidi mambo ambayo yana uhusiano na maisha ya watu. Tumefanya hilo. Sasa tunafanya nini? Sasa tunawaambia nini, ndio swali lako. Kwa kumalizia. Tunawaambia watu unge mkono. Kwa sababu wanatujua na kwamba hakuna nchi ambayo haina tatizo. Kwamba utakuwa wewe unaongoza lakini hakuna tatizo kabisa. Matatizo yako haya unayazungumza, yanahusu mambo ya usalama, yatashughulikiwa. Yako mambo ya maoni ya watu, yatashughulikiwa. Yako mambo ya katiba mpya inayotakiwa, yatashughulikiwa. Na kwa hiyo, kwa sababu ahadi zetu ni hakika na sifa yetu ni kwamba tukiahidi tunatekeleza, tunawaomba sio wanachama wetu, hiki chama ni chao. Tunaomba wananchi wote katika ujumla wao watupigie kura, watupe nafasi, kwa sababu mamlaka yote ya kuongoza nchi hii yako mikononi mwa wananchi wenyewe. Ibara ya 8 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano inasema mamlaka yote ya nchi yako mikononi mwa wananchi. Sasa huwezi ukayapata mamlaka yale bila kwenda kwa wananchi. Kwa hiyo sisi tumekuwa nayo. Sasa tunataka kurenew. Kama wewe ni dereva alafu leseni iki-expire, huwezi kuendesha, una renew. Au sio? Sasa tunataka kurenew tu. Kwa sasa hivi kwenye process za kurenew. Na kurenew leseni. Asante sana, tunakushukuru. Nakushukuru sana mzee Wasira. Asante sana kwa kuja kuzungumza nasi. Asante sana Paulo. Wewe sikujui jina, wewe unaitwa nani? Naitwa Hilda Foya. Hilda. Asante sana. Na mimi sio Paulo, ni Paul. Wewe sio Paulo, ni Paul. Na Paul ni baba yake, sio? Wewe ni nani? Paul. Wewe Paulo tu. Asante sana. Tunakamilisha hivyo tukizungumza na Stephen Wasira, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara, kuhusiana na masuala mbalimbali.